Wewe peke yako Baba watosha. Wewe peke yako ndio mwaminifu. Wewe peke yako ndio Mungu mwenye nguvu. Wewe peke yako ndio hule kimbilio letu. Wewe ndio tegemeo letu Baba. Tunasema uinuliwe na ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Hivyo siku ya leo mwana wa Mungu, tunavua mataji yetu na tunainua jina lako Baba. Tunaanguka miguuni mwako Baba, tukiomba huruma zako leo na msamaha wako Baba ukawe juu ya maisha yetu na ukawe juu ya kila mmoja wetu. Takasa roho zetu Baba, takasa mawazo yetu Baba, takasa njia zetu Jehova, katika jina la Yesu. Hata wale wanatusikiza, wale wote wanatutazama, achilia neema utakazo juu ya maisha yao Jehova, katika jina la Yesu. Asubuhi ya siku ya leo Bwana tunakualika katika studio hizi leo. Tunaalika uwepo wako, tunaalika nguvu zako, tunaalika ufalme wako, tunaalika kibali yako. Kubali kushuka Baba, utembee pamoja nasi. Hatuwezi kwa mwili na damu, hatuwezi kwa nguvu zetu. Wewe ndio tunahitaji. Yesu Kristo wa Nazareti, chukua ushukani sasa. Pata nafasi sasa. Utawale mwana wa Mungu. Utamalaki Jehova Jire. Wewe kila mahali ulienda Baba ulitenda mema. Karibu mahali hapa Jehova, ututende mambo mema katika jina la Yesu. Tazama mwana wa Mungu, kuna watu wanatutazama, kuna wale wanatufuatilia, wako hapa Kenya Bwana, wengine wako kule ngambo. Wote tuwakabidhi mbele zako, wote tuwainua mbele zako Baba. Kubali kuwatembelea, kutana na mahitaji yao, kutana na haza za moyo wao. Wanakungojea Bwana, wewe unajua kutenda mema. Ashuka uatende mema. Hata mwezi wa Disemba wewe ni Mungu unatenda, wewe ni Mungu unainua, wewe ni Mungu unabariki, wewe ni Mungu unakomboa, wewe ni Mungu unaprovide. Ashuka Bwana rehema, ujitukuza kwa watu wako. Wamekungojea mwaka mzima, hata leo utakumbuka watu hawa kwa jina la Yesu. Ahadi zako ni kweli na amina. Uliyenena utatenda, uliahidi utatimiza. Uatimizie mfalme. Kuna huyu anakungojea, ako hapo hospitali, mtembelee umponye. Huyu anakungojea wakiwa kwa biashara yake, Baba tembea uonekane. Huyu anakungojea katika nyumba yake Bwana, mkumbuke siku ya leo. Kuna yule anatutazama, ako hapo gerezani, Bwana kubali tu kushuka ukamtendee katika jina la Yesu. Tembea mwana wa Mungu, tembea Roho wa Kristo, tembea nguvu za Jehova, tembea mfalme wa falme, tembea mtakatifu, tembea Emmanuel, tembea El Shaddai, tembea Jehova Shama, tembea Jehova Rafa, tembea Jehova Roy, tembea Jehova El Shaddai. Shuka libabuzaya, wakajitukuse Baba juu ya watu wako hao katika jina la Yesu. Hivyo mwana wa Mungu, tunaomba siku ya leo uweze kutawala, uweze kutamaraki. Tunaombea nchi yetu, unapenda nchi yetu, unapenda taifa letu. Tunaikabidhi mbele zako. Tawala Kenya hii, onekana Kenya hii. Tunaomba Baba yetu, baraka ya mvua, neema ya mvua, achilia mvua Baba kutoka juu mbinguni kwa ajili ya utukufu wako. Fungua mbingu yako ukamimine baraka, maana unaweza. Simama na viongozi wetu, simama na viongozi wetu, uwapatie kibali, uwaongoze Baba, hata watende wema. Yesu wa Nazareti, tamaraki leo na Baba uonekana. Mwezi wa Disemba tunaukabidhi mbele zako. Kubali kuenenda na watu wako, linda watu wako, fanikisha watu wako, na watende mambo mazuri. Bwana wa rehema, wewe tunangojea, ni wewe tunatazamia, na ni wewe tunasubiri. Neno lako leo linaposhuka Baba, likaleta baraka, likafungue njia, likaleta ushuhuda. Tunaombea mtumishi wako anaposimama Bwana, yeye ni chombo tu. Ukubali kushuka Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ukamtumie kwa ajili ya utukufu wako. Ukitenda haya, sifa zitakurudia na utukufu utakurudia. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Baba yetu na mwombezi wetu tumeomba na kushukuru. Amen. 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 Mungu abariki, Mungu atende mazuri.
katika jina la Yesu Kristo. Basi bila kupoteza muda nitasema tu ni asante kwa nafasi hii Bwana ametupatia. Shukuru baba yetu Askofu Bishop Edward Mwai, Apostle James, our mom teacher Agnes, pamoja na wachungaji wengine wote tunaodumu nao. Bwana wabariki, Bwana watende wema mahali popote walipo tunapoendelea na ibada ya leo katika jina la Yesu. Kwa hivyo karibuni tuandamane pamoja nanyi, na Bwana awabariki wote kwa jina la Yesu. Bila kupoteza muda nikaribisha mtumishi wa Mungu, my brother Reverend. Karibu sana kwa neno la Mungu. Asante sana ndugu yangu, Mungu azidi kukuinua na kukutenda mema. Ndio. Bila kupoteza muda ningependa tuingie katika neno la Bwana asubuhi njema kutoka kitabu cha Mwanzo 48 kuanzia hapo mstari wake wa 5, na ninajua kwamba Mungu anaenda kutubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Genesis chapter 48 from verse number 5. Yes. Basi sasa wanao wawili uliozaliwa katika nchi ya Misri kabla sijakuja kwako Misri ni watoto wangu, yani Efraimu na Manase watakuwa wangu, kama Rubeni na Simeoni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na wazawa wako utakaozaa baada ya hawa watakuwa wako, kwa jina la ndugu zao wataitwa katika urithi wao. Ndio. Neno la Mungu linaendelea kusema, na mimi nilipokuja kutoka Padan, Raheli akanifia ka nchi ya Kanani njiani, si mwendo mkubwa kabla ya kufika Efrathi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nikamzika katika nchi ya Efrathi, ndiyo Bethlehemu. Yes. Israeli akawaona wana wa Yusufu, akasema ni nani hawa? Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yusufu akamwambia babaye, hawa ni wanangu, Mungu alionipa hapa. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ningependa kwanza nifikishe hapo, na Mungu atapokea sifa zote. Amen. Mahali ambapo tumesoma asubuhi ya leo, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ni mahali ambapo tunapafahamu, na ningependa kukutia moyo siku ya leo tarehe ya 5 mwezi wa 12, yes, that God will usher you to your blessings. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. God will usher you to your blessings. Amen. Mahali tumesoma ulikuwa ni wakati ambapo kulikuwa na kijana ama mzee ambaye alikuwa anaitwa Yosefu. Na huyu Yosefu tunamfahamu vile aliuzwa na ndugu zake na akapelekwa katika nchi ya Misri. Na wakati huu alipofika, ilikuwa ni makusudi ya Mungu aweze kutangulia pale, yes, kwa sababu ya kuleta wokovu na ukombozi kwa nchi ya Israeli. Na wakati huo Yosefu alipitia pale Misri, na wakati huu Mungu akamjalia neema, amepata cheo kubwa sana, amekuwa mtu mkubwa katika nchi ile. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na wakati pale amepatiwa kiti cha prime minister, amepatiwa heshima na hadhi ambayo ni ya hali ya juu. Na mahali pale ameweza kunufaisha familia yake. Tayari aliwaende ama ndugu zake walipokuja kuomba chakula, katika hiyo mipangilio yote, familia akatumana baba yake na watu wao wote watoke Kanani wakuje Misri. Na hivyo ndivyo ikakuwa, na wokovu wa Mungu kaonekana. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yakobo na nyumba yake yote wakaweza kuletwa katika nchi ya Misri. Na Yosefu akatumika pakubwa sana ili wasikufe na njaa wakati wa kiangazi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na huyu Yosefu akatumika kwa njia isiyo ya kawaida. Na akaweza kuwa msaada mkubwa kwa nyumba yao yote. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yosefu akaendelea kukaa mahali pale, na kupitia neema ya Mungu Waisraeli wakagawiwa sehemu ya shamba katika nchi ya Misri. Na mahali pale pakaitwa ama paliitwa Gosheni. Yes. Hapo ndipo Yakobo na familia yake yote waliweza kukaa. Wakatunukiwa heshima kwa sababu ya huruma za Mungu. Wakakaa mahali pale na maisha yakaweza kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ningependa kukukumbusha mpendwa, Yakobo ambaye ndiye baba yao ni yule aliye na ahadi ya Bwana ya kwamba kupitia wewe kuna taifa ambayo itakuja kuzaliwa. Yes. Na taifa hilo litakuwa taifa kubwa. Na taifa hilo litakuwa ni la baraka. Yes. Yakobo amebeba hiyo ahadi ya Mungu. Na
akikuwa pale katika nchi ya Misri, Yosefu alikuwa anamwangalia vizuri. Alikuwa anahakikisha baba yake na ndugu zake wanaendelea vyema. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ikafika wakati ambapo Yosefu akasikia baba yake hahisi vizuri. Ndio. Na baba yake akaweza kumpatia nafasi ya kumtembelea. Na Yosefu akaona ni vyema aende na watoto wake wawili. Ndio. Mungu alikuwa amemjalia mke na watoto, kwa sasa ako nao wawili. Hawa watoto walizaliwa katika nchi ya Misri. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yosefu alibarikiwa na ndoa akiwa katika nchi ya Misri. Akapata mke mzuri kwa nchi ya Misri. Ndio. Kwa sababu bibi yake alikuwa ni mtoto wa kuhani katika nchi ya Misri. Akahuriwa na Mungu, akaangukia mikono mizuri. Akaangukia mke ama mtoto wa mchungaji. Ndio. Na kupitia neema ya Bwana akaweza kupata watoto wawili. Hawa watoto ndio Efraimu na Manase. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Efraimu na Manase, watoto wa Yosefu. Ndio. Hawa watoto Yosefu akaona ni vyema aweze kuenda na wao kwa baba yake. Ndio. Hallelujah. Hallelujah. Na Yosefu mahali nimesoma sasa, yeye pamoja na watoto wamekuja kwa Yakobo. Ndio. Hallelujah. Hallelujah. Kufika kwa Yakobo na kusimama mbele yake. Yakobo yule ambaye amejaliwa neema na Bwana. Yule ambaye ndiye akona agano la baraka. Ndio. Yule ambaye ndiye amebeba taifa kupitia watoto wake. Ndio. Yule ambaye Mungu alimwahidi kupitia wewe nitaumba taifa. Wewe ambaye Mungu amemtunuku watoto kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alikuwa amemjalia watoto wa kiume ambao kupitia wao taifa la Israeli litaweza kuzaliwa. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yosefu alikuwa mmoja katikati ya hao watoto. Na sasa eka watoto wake wawili. Hao watoto wamezaliwa Misri. Hawa watoto hawakuzaliwa Kanani. Hawa watoto wakasimama mbele ya Yakobo. Yakobo alipoona Yosefu, amkia Yosefu wamekuja. Hata macho yake hayakuwa na nguvu ya kumuona vizuri. Lakini aambiwa kijana yako Yosefu ameingia. Bwana Yesu asifiwe. Yosefu kuingia na watoto wake. Hallelujah. Nataka kukutia moyo siku ya leo. Yakobo kusikia Yosefu amekuja. Yakobo akamwambia neno lililobadilisha destiny ya Efraimu na Manase. Efraimu na Manase hawakukuwa wanajua ya kwamba kuna baraka Mungu amewawekea. Na hiyo siku walipofika mbele ya Yakobo, aliposimama tu mbele yake, Yakobo akaambia Yosefu ya kwamba watoto wale umezaa umepokea katika nchi ya Misri, hawa watoto sio wako tena. Hawa watoto wamekuwa watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watoto wakapatanishwa na agano la baraka. Wakaingizwa kwa laini ya baraka. Wakatolewa kwa mchanga ya Misri. Wakatenganishwa na laana za Misri. Yakobo akaambia mtoto wake, hata kama sio mimi nilizaa hawa watoto, hawa watoto nimewachukua. Hawa watoto watakuwa watoto wangu. Watakuwa watoto wa urithi. Urithi nilionayo kutoka kwa Jehova. Ninawaingiza kwa hiyo agano. Ninawaingiza kwa agano la baraka. Efraimu na Manase, watoto ambao hawakukuwa wanajua ya kwamba Jehova amekusudia mema. Nimekuja kutia mtu moyo leo ya kwamba umeingia Disemba. Wewe unadhania umeingia tu mwezi wa Disemba, lakini nakwambia siku ya leo Jehova anakuingisha katika baraka zako. Nakwambia tarehe ya 5 ya huu mwezi wa mwisho, Jehova anakuingisha katika baraka zako. Wewe umesimama tu mahali ulipo ukidhania ya kwamba maisha yako tu yako vile, lakini nakwambia leo kuna huruma za Bwana zimewachiliwa juu ya maisha yako. Nakwambia siku ya leo Efraimu na Manase, watoto ambao walikuwa ni wajukuu wa Yakobo, lakini Yakobo akasema kile baba yao atapokea, hata Efraimu na Manase wapokee hizo baraka. Nakwambia siku ya leo agano la baraka linaingia juu ya maisha yako. Kile Jehova alisema utakuwa, nasema Disemba utakuwa. Utakuwa my sister. Utakuwa baba yangu. Utakuwa shosho. Utakuwa kijana. Utakuwa. Hallelujah. Efraimu na
Manase walitoka kama kawaida kwa nyumba ya baba yao Yosefu, wakifikiria wanaenda kutembelea tu ruka yao, lakini hawakujua Jehova amepanga. Na Jehova akipanga, haijalishi mahali yuko, haijalishi miaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Efraimu na Manase wakaingia kwa nyumba ya Yakobo, lakini walipoingia Jehova alikuwa ameingia, alikuwa amewaangalia na neema zake na huruma zake. Nakwambia siku ya leo kuna watu wameamka wakidhania ni kawaida, lakini ninakwambia kuanzia sasa God will usher you to your blessings. Unaingizwa kwa baraka zako, unaingizwa kwa baraka zako. Haijalishi unaitwa nani, haijalishi familia yako, Jehova anakuingiza kwa baraka zako. Haleluya. Efraimu na Manase hawakuzaliwa Kanani, hawajui Kanani, hawakukua. Wanajua ile ahadi iko juu ya Yakobo, lakini Yakobo kaongea baba ambaye amebeba utajiri. Yakobo aliye na agano, aliye na neema, akasema kama ninawaingisha kwa kabila la Israeli, kama ninawaingisha kwa agano la baraka, na kutangazia siku ya leo, hata kama haukusikia Jehova akiongea baraka juu ya baba yako, lakini leo neno la Bwana linatangaza ya kwamba wewe unaingia kwa baraka zako, unaingia vile ulivyo, unaingia hii Disemba. Nasema unaingia kwa baraka zako. Efraimu unaingia, Manase unaingia kwa baraka zako. Kuna mkono unalazimisha uingie kwa baraka zako, kuna nguvu inasababisha uingie kwa baraka zako. Haleluya. Kuna power inawachiliwa, kuna nguvu inakuingisha kwa baraka zako. Haleluya. Efraimu na Manase hawakukua Mungu akiongea, hawakujua kuna ahadi, hawakujua kuna sauti, hawakujua kuna ahadi. Jehova alikuwa ameongea, lakini nakwambia wakati wako ukifika, haijalishi mahali yuko, wakati wako ukifika, haijalishi nani uliye naye, haijalishi uko kwa kijiji, uko kwa milima, uko Kenya, uko Germany, wakati wako ukifika, haijalishi unaitwa nani, haijalishi umefika wapi, wakati wa Jehova ukifika, haijalishi uko wapi, na kutangazia siku ya leo kuna agano. Unaingizwa katika baraka, unaingizwa katika neema, unaingizwa. Haleluya. My God. Haleluya. Efraimu na Manase hawangejua maisha yao yatabadilishwa. One day maisha yao itabadilishwa. Haleluya. Lakini Jehova alikuwa amepanga ya kwamba hawa watoto lazima waingie kwa baraka zao. Haleluya. Lazima tuingie kwa baraka zetu, hata kama ni mwisho wa 2025. Tunaingia kwa baraka, tunaingia kwa neema, tunaingia kwa kibali, tunaingia kwa neema. Haleluya. High five jirani yako, mwambie tunaingia, mwambie ninaingia vile nilivyo, tunaingia vile nimevaa, tunaingia
Hallelujah. Hey, tunaingia. Hallelujah. Hata kama baraka lizikukataa, hata kama tunaingia by power, by force. Maana wakati ndio wa Mungu umefika kabisa. Hawakuwa wanatarajia, lakini Mungu alikuwa amekushuhudia. Nasema leo kuna mtu wako hapo ameamuka tu siku kama ya kawaida, ameamuka tu iju kama ya kawaida, lakini nakuambia wewe unangojea Yesu wa Nazareti. Leo amenena kupitia kwa mchungaji, kupitia kwa neno lake ya kwamba leo tunaingia, leo tunaingia kwa baraka, tunaingia kwa uponyaji, tunaingia kwa kibali, tunaingia kwa finances, tunaingia kwa ukombozi, tunaingia. Jiandae leo kuingia kwa baraka yako. Hiyo baraka umeingojea miezi 11. Nakuambia hii Disemba tarehe ya 5, siku yako, nafasi yako, wakati wako, muda wako umefika. Sasa ingia, sasa ingia, mzee ingia, mama ingia, kijana ingia, mke ingia, shosho ingia, yatima ingia, mjane ingia. Hallelujah. Lazima tuingie. Liwe liwalo. Lazima tuingie. Nakwambia baraka zako zinashuka mahali huko. Efraimu na Manase waliongeleshewa baraka hapo walipokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Efraimu na Manase waliingishwa kwa baraka yao. Hallelujah. Hawakutoka Misri waende Kanani. Baraka iliingia wakiwa Misri. Nakwambia mahali ulipo hapo ndipo baraka inakukujia. Hapo ndio kazi inakupata. Hapo ndio neema inaingia. Hapo ndio Roho ataingia. Hapo ndio kibali inakuja. Hapo ndio upako utaingia. Hapo ndio neema. Hapo malaika. Hapo upako utashuka. Hallelujah. Hapo my God. Hapo ulipo, hapo unasimama, hapo unakula, hapo unasikia, hapo unatazama, hapo kuna mkono unashuka, kuna mkono unashuka, hapo unasimama, kuna power inashuka, hapo kuna nguvu inawachiliwa, hapo malaika anazunguka, hapo nguvu zinakuja. Hallelujah. Efraimu na Manase hawakurudi Kanani. Baraka iliwapata mahali walikuwa. My God. Hata Yakobo pengine hakujua, lakini walipoingia neema ikashuka. My God. Yakobo aliwabariki kwanza. Hata hakukuwa ameongea baraka juu ya watoto wengine wale aliyozaa kabla hawabariki. Kabla hawabariki baraka ilishuka kwa Manase na Efraimu. Hallelujah. My God. Nakwambia leo hii neema haitakupita. Hii neema haitakupita. Hii neema haitakupita. My God. Natangaza by power
Manase na Efraimu ndio wakapokea baraka za guka yao kabisa. Yakobo ndio akawachilia baraka juu ya watoto. My God. Hallelujah. Hallelujah. Hakukuwa amebariki wengine. Hapana. Rubeni hajabarikiwa. Bado. Tuko chapter 48. Ndio. 49 ndiye anaanza kuwabariki. 49 ndiye anaongelesha watoto wake. Ndio. Lakini kabla Rubeni afikiwe, kabla Simeoni abarikiwe, kabla wengine wabarikiwe, Efraimu na Manase baraka zikashuka. Ndio. My God. Nakwambia siku ya leo, nakwambia siku ya leo, hizi baraka, hizi baraka zinakuja kwako, zinakuja kwako, zinakuja my sister, nasema zinakuja by the word, kupitia neno, nasema zinakuja. Neno la Bwana inalazimisha baraka ikuje. Neno la Bwana inalazimisha uponyaji ukuje. Unapona, unainuliwa. Hallelujah. Hapo Germany, hapo Germany unafunguliwa. My God. Hallelujah. Waliamka, lakini hiyo siku Yakobo akaongea. Hallelujah. My God. Akasema hawa ni watoto wangu, hawa ni wangu, hawa ni wangu, ni wangu. My God. Kile ni chako kinashuka. Hawa ni watoto wangu, my God. Hawa ni wangu, hawa watoto ni wangu, my God. Yakobo akawachukua na kuwachukua akawaingiza kwa agano. Hallelujah. My God. Hallelujah. Hakuwachukua tu. Hapana. Aliwachukua na hapo akawabariki, akawaingiza. My God. Hapo akanena baraka juu ya maisha yao. Hapo instant. Hapo akawazunguka na agano na baraka. Hapo akafunika na neema. Hapo akafunika. My God. Hallelujah. My God. Kuna mtu ambaye siku ya leo Jehova anabadilisha maisha yako. Jehova, kuna sauti inasema wewe ni wangu, wewe ni wangu, wewe ni wangu. Hallelujah. My God. Kuna sauti inaongea, inasema wewe ni wa Jehova, wewe ni wangu. Hallelujah. My God. Haijalishi vikwazo, vizuizi. My God. Lakini leo kuna kibali inashuka. My God. Kuna neema inatembea. Efraimu na Manase wakabatizwa katika baraka zao. Bwana Yesu asifiwe. Waliingia kwa baraka. Kabla Rubeni yaingie. Ni kweli. Kabla Rubeni yaonje baraka. Kabisa. Kabla Rubeni yabarikiwe. Kabla Rubeni yatangaziwe. Kabla maneno yashuke kwa Rubeni. Efraimu na Manase wakapokea baraka. My God. Kuna kibali ambayo itashuka. Hallelujah. Kuna msukumo unashuka leo. Kuna msukumo inashuka leo. Kuna msukumo unawachiliwa leo. Kuna msukumo unawachiliwa juu ya maisha yetu. Kuna msukumo. My God. Hallelujah. Hata Yosefu hakujua. Hakuwa amepanga. Hakuwa anajua. Lakini Jehova akipanga hata nani hawezi ongea. Hallelujah. Manase na Efraimu wakaingia kwa agano na baraka. Hallelujah. My brother, maisha yako, maisha yetu yanabadilishwa leo. Yanabadilishwa. Hali yako inabadilishwa. Nyumba yako inabadilishwa. Afya inabadilishwa. Ndoa inabadilishwa. Hallelujah. Agano
la baraka. Hallelujah. Hiyo ni tamu. Yes. Agano la baraka. Ndio Wakaingizwa hapo. Hawakugharimia. Hapana. Neema tu ilishuka juu yao. Neema ilishuka. Hawa watoto. Neema pastor. Neema tu ilishuka. Iliongea. Hawa sio kama Rubeni. Hapana. Hawa sio kama Simeoni. No. Hawa watoto. Ndio. Ni neema tu. Neema ya Mungu ilishuka juu yao. Wow. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neema tu ishuke juu yetu. Ikashuka. Neema ishuke. Haishuke. Siku ya leo. Hiyo neema. Itembee leo. Itembee kwetu. Itembee leo. Itembee kwa biashara. Kibali. Ndio. Itembee leo. Itembee leo. My God. Hallelujah. Walisimama tu. Ndio. Neno la baraka likashuka ndani yao. Likashuka juu yao. Hallelujah. Kwa sababu ya neema. Yes. Neema ikimekuja kabisa, hakuna kudirei. Neema juu uchawi. Hapana. Neema juu uganga. Hapana. Neema haijui milima umepita. Hapana. Neema haijui miezi 11. Ikisema ni leo. Nakwambia ni leo. Ikisema visa ni leo. Inapatikana leo. Baraka ya mtoto leo. Inakuja leo. Akisema leo utoke kwa Uingereza, anakutoa leo. Akisema leo uamuke kwa kitanda, hapo umelala ukiwa mgonjwa. Haijalishi ni kansa, haijalishi ni magonjwa aina gani. Neema ikikuja hiyo uvimbe anakuondolea. Neema ikikuja hiyo ukimwi anaikausha. Neema ikikuja hizo fibroid zinaondoka. Neema ikikuja utasha unaambiwa no. Neema ikikuja kibali inakuja. Neema ikiingia hiyo biashara inainuliwa. Neema ikikuja amani kwa ndoa inapatikana. Neema ikikuja hawa watoto wanabarikiwa. Neema itembee juu yako. Neema ikutembelee mahali uliko, mahali unatusikia. Neema itembee juu yako. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neema itembee. Neema ilikuwa neema mzuri kabisa. Yes. Ilikuza the right time. The right time. Wow. Ndio. Bwana akutembelee. Yes. The right time. The right time in your life. Ndio. Katika jina la Yesu. Walitembelewa. Ndio. Wakati unaofaa. Hallelujah. Hawakuwa wanatarajia lakini ulikuwa wakati wa Mungu. Ndio. Hawakuwa wanajua lakini it was the appointed time. The appointed time. Miaka yao ilikuwa kidogo. Sio kama baba yao na sio kama anko zao. No. Walikuwa watoto wachanga. Lakini baraka haijui miaka. Ndio. Baraka haijui miaka. Na haijui nchi. Haijui nani anatawala. Baraka ikishuka inapenya utawala. Inaachana na miaka. Inawachana na familia. Inakuja kwa yule Jehova amesema. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaamini sema I receive it. Sema ninaipokea. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa watoto wadogo. Ndio. Hallelujah. Unaweza imagine pastor hiyo miaka. Hata kama hatuambiwi. Ndio. Lakini walikuwa watoto wadogo. Ndio. Watoto wadogo tu. Baba yao na anko zao ndio wako na miaka umri mkubwa. Lakini hawa ni watoto wachanga. Lakini Mungu kile amepanga na amekusudia. Hakuna mtu anaweza badilisha. Hakuna mtu pastor. Haijalishi umezaliwa wapi. Hawa iliwapata Misri. Kabisa. Kuna mtu amezaliwa kwa kijiji. Ndio. Anaona kwamba iwezekani. Nakwambia inawezekana. Neema ikitembea. Ndio. Haijui kijiji. Hapana. Neema ikitembea. Ndio. Haijalishi wewe unakaa wapi. Ndio. Ama unaishi wapi. Ni wakati wa Mungu ukifika. Ndio. Anakunyanyua. Kabisa. Wewe mwenyewe unashuhudia. Ndio. Sema amen. Wakati wa Mungu ukifika. Haikujalisha. Baba yao wako hapo. Lakini yule yako na agano la baraka. Ndio. Ni Yakobo. Yule yako na ahadi ni Yakobo. Yule anabeba taifa ni Yakobo ako nayo. Ndio huyo. Yakobo akaongea. Ndio. Akaongelesha hawa watoto. Hawaoni vizuri. Hawaoni, macho yake haina nguvu. Na hawaoni vizuri. No. Lakini ile msukumo iko ndani yake. Haitaki kuwaona. Si lazima wajue wanakaa weupe weusi. Haitaki kujua ni wakonda ni weupe. Haitaki kujua wako na nywele refu, wako na kipara. Haitaki kujua wanatembea aje. Haitaki kujua wanaitwa nani. Yesu
Yesu asifiwe. Amen. Ile msukumo iko ndani ya Yakobo. Msukumo. Sio lazima macho yake yaone vizuri. Hapana. Baraka lazima ishuke. Baraka inaingia. Baraka inalazimishwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yosefu anatazama anaona kama ni cinema. Hata yeye mwenyewe anaona hii pengine ni hii haieleweki. Haieleweki. Anaona ni mazingaombo. Kwa sababu hakuwa anatarajia. Ndio. Yeye amekuja tu kutembelea baba yake. Ndio. Ati baba yake ni mgonjwa. Akaona tu kama kijana mzuri vile baba ni mgonjwa. Ndio. Vile unaweza sikia pengine mzazi ni mgonjwa. Na kama mzazi wako ni mgonjwa apone. Vile unaweza sikia mzazi ni mgonjwa. Ati aende amtembelee tu. Akasema tu yani pastor yani tu mzazi aende amtembelee. Sio kitu. Yakobo hakuitisha hawa watoto. Yani Mungu mipango amepanga. Ndio. Na ndio nimekwambia my sister my brother, hatuko December kimakosa. Hapana. Vile umeamka leo haujaamka kimakosa. No. Na kama unasikia hausikii kwa makosa. Yakobo aliamka tu kama kawaida. Angeenda peke yake. Ndio. Angeenda tu peke yake. Lakini ule msukumo ulikuwa hata ndani yake. Yusufu sorry. Ndio. Akasikia hiyo siku. Ndio. Aende na Efraimu na Manase. Kabisa, msukumo. Usiwache hawa. Usiwaache. Andamana na wao. Enda na wao. Waende waone guka yao. Ndio tu. Watembelee guka yao. Yosefu ndiye akona haja. Ndio. Aende aone baba yake. Angalau amuone. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Lakini Mungu amekusudia. Hata hawa watoto wadogo. Hata hawa. Enda tu na wao. Enda na wao. Yosefu akamwambia jitayarisheni. Haleluya. Twende pamoja. Jitayarisheni. Twende tutembelee guka. Ndio hiyo. Twende tuone guka. Lakini yule wanaenda kuona. Ndio. Sio Yakobo. Kuna baraka. Zimewaachiliwa. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna baraka. Mungu ametayarisha. Haleluya. Kuna baraka. Kuna neema. Ilikuwa imewaachiliwa. Ndio. Haleluya. Efraimu na Manase. Haleluya. Yosefu kufika kwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alifika na watoto wake. Ndio. Hata kama hasikii vizuri. Ndio. Macho yake hayana nguvu. Lakini kile Mungu amekusudia. Haiwezi kubadilishwa. Haiwezi kubadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kile Mungu amekusudia. Haiwezi badilishwa. Haiwezi. Na hata akina Rubeni wako na watoto wao. Ndio. Akina Rubeni sasa watoto wale halali wa Yakobo. Ndio. Ndugu za Yosefu. Wako na watoto wao. Wako nao. Lakini msukumo haiko huko. Iko hapa kwa watoto wa Yosefu. Iko kwa hawa. Hawa wawili. Hawa tu. Hawa vile wanaonekana tu. Ndio. Watoto wadogo, watoto wachanga. Hawa tu, hawa ndio Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na wewe ndiye nimekwambia siku ya leo. Vile umeamka na vile umeingia Disemba. Haujaingia kimakosa. Hapana. Mungu amepanga siku ya leo. Ndio. Ya kwamba kuna baraka itawachiliwa. Kuna baraka. Haukukuwa umeingia kwa laini ya baraka. Baraka zilikuwa zinakuja mikononi inatawanyika. Ulikuwa unapokea kazi kesho inaenda. Kwa sababu hakukuwa na agano. Haukukuwa umeingishwa katika agano la baraka. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Lakini kile kinadipendeza Efraimu na Manase. Huruma za Mungu. The mercy of God. Ikawaingisha kwa baraka. Huruma za Mungu. My brother. The mercies of God. Ikawaingisha kwa baraka. Wakaingia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hawa watoto huruma za Bwana. Huruma tu. Yani huruma. Sio mambo mengine. Hapana. Nakwambia huruma za Bwana. Huruma tu. Na zishuke juu ya maisha yako. Huruma zikuje. The mercy of God. Hallelujah. Ikuje juu ya familia yetu. Ikuje juu ya maisha yako. Huruma za Bwana. Huruma za Bwana. Zishuke mahali huko. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hawa watoto hawajui chochote. Hawajui. Lakini kwa huruma za Bwana wanapokea baraka za ndugu zao. Wanapokea baraka za Yakobo. Zikaingia kwa wajukuu. Baraka za guka za baba yao. Baba ya baba yao. Zikaingia kwa Efraimu na Manase. Wakaingia mbele ya Yakobo. Wakiwa watoto tu wa kawaida. Watoto ambao walikuwa wameamka kawaida. Lakini hiyo siku maisha yao, destiny yao ikachukua mkondo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haikujalisha. Vile waliingia tu mbele ya Yakobo. Haleluya. Napenda hilo neno. Wakaingishwa katika agano. Wakanenewa maneno ya baraka. Na hayo maneno hayakukuwa ya kupotea. Hapana. Maneno ya baraka yakapandwa ndani ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakakuwa
kabila la baraka. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Wakakuwa kabila la baraka. Kabila la baraka. Yes. Oh, yes. Wakabatizwa pasa, wakakuwa kabila. Kama vile Simeoni na Gideon na Dani na kina Rubeni walikuwa ni kabila la Israeli. Ndio. Hata Efraimu na Manase wakakuwa ni kabila la Israeli. Hawakukuwa kuwe taifa. Hapana. Hawakukuwa kuwe kabila. No. Lakini wakaingizwa hapo katika hiyo kabila. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Walikuwa watoto wadogo. Ndio. Lakini wakapanuliwa baraka zao. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Leo kuna jambo Mungu anatenda jambo lisilo la kawaida. Yes. Mungu anafanya katika jina la Yesu. Yes. Maisha yetu yanabadilishwa. Mchungaji, sema kidogo. Tunashukuru Bwana. Ndio. Kwa sababu hawa watoto wadogo, ndio, Kristo mwana wa Mungu alikushuhudia katika umri wao, katika hali yao, Bwana aweze kubadilisha hali hiyo. Kwa hivyo inamaanisha namna gani? Mungu akikuja kwako, haijalishi ni wakati gani, yeye akikuja katika umri mdogo akisema ni leo, hakuna kubadilisha. Akikuja kwa ile hali unapitia saa hii akisema hii jambo lifike mwisho, litafika mwisho kwa uwezo wake. Kwa hivyo alitembea wakati wa kina Efraim na Manase, na Mungu akasema sasa ni wakati wao wa kubarikiwa katika umri wao. Na ninashukuru Mungu sana, maana wakati wa Mungu ukifika, na kuambia umefika. The time of God ikiingia ni leo, tarehe ya 5, hakuna mtu atabadilisha. Maana ni kusudio la Bwana ya kwamba hawa wawili wabarikiwe na hata wainuliwe, wapate kibali, wapate nehema, na maisha yao Bwana akayabadilisha kwa sababu ya utukufu wa jina la Bwana. Amen. Hallelujah. Nashukuru Mungu. Thank you. Efraimu na Manase hawakuwa tu watoto wa kawaida. Hapana. Walipokea urithi. Unajua urithi wa baba yao Yakobo. Ndio. Urithi wa baraka. Urithi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yani hawakupotea. Kuna baraka ilikuwa inaongea juu yao. Yes. Kuna sauti iliongea juu yao. Sauti ya Mungu ikanena. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu akaongea tu sauti ya baraka. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na wakakuwa kile Mungu alisema watakuwa. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakakuwa kile Mungu alisema watakuwa. Kile Mungu alisema watakuwa. Wakakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hivyo ndivyo Mungu anafanya leo. Thank you, Lord. Anabadilisha maisha yetu. Anabadilisha maisha leo. Yes. Kwa sababu yeye ni muweza. Ndio. Anabadilisha hali. Kwa imani anabadilisha. Kwa sababu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haijalishi historia. Haijalishi kule tumetoka. Haijalishi mahali tuko. Haijalishi majira. Haijalishi mzazi. Haijalishi taifa. Kile kinajalisha. Kuna sauti ya baraka. Imewachiliwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sema I receive it. Na jambo lingine mchungaji, ndio, ukiangalia maisha ya mtu wa Mungu Yusufu, naye alisimama na Mungu kabisa, alitembea na Mungu kabisa, alishikilia Mungu mpaka dakika ya mwisho kabisa. Hata wakati anatupwa gerezani, anasimama na Mungu. Hata wakati anauzwa kule Misri, bado anasimama na Mungu. Naye hiyo Mungu alitetea, na kuambia Mungu akajua wale watoto utapata, nao watoto hatakuwa kungangana. Yale ambayo baba yao amepitia imetosha hawa watoto wabarikiwe. Imetosha hawa watoto wa taifa kubwa. Imetosha hawa watoto maisha yao gharama baba amelipa. Hawa hatalipa gharama. Gharama imelipwa na baba yao. Sasa hawa ni kupokea baraka, ni kupata mazao ya baba yao. Maana yale alipitia, alisimama na Mungu, akasimama upande wa Mungu, akatetea injili, akaibisha Kristo. Naye Yesu akajua hawa wazao wako hawa, yale ambayo nimewawekea ni baraka na ni kibali na ni ushindi mkubwa. Hallelujah. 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 Endelea kidogo. Ni ushindi mkubwa. Ni ushindi mkubwa. Ninashukuru Mungu leo. Wewe unasimama na Mungu. Wewe umeshikilia kazi ya Mungu. Wewe unatumikia Mungu. Na kuambia endelea kumtumikia. Kupitia kwako wewe, wale ambao utapata kama watoto wako, kuna baraka Mungu amewaandalia. Kuna neema ya Bwana itatembea kwa maisha yako. Inaweza kuwa haionekani wakati unapitia magumu na mazito. Unauliza Bwana Mungu napitia, lakini nakuambia yale Mungu ameandaa mbele yako ni mambo ya baraka, ni mambo ya kibali, ni mambo ya kuinuliwa, ni mambo ya kubadilishiwa hali. Ni taifa kubwa. Bwana
Bwana anaona mbele yako. Wewe unaona yale unapitia, lakini mbele yako Mungu anaona taifa kubwa. Wewe unaona majira unapitia magumu, lakini mbele yako laiti Bwana angefungua macho yako akuonyeshe hapo mbele kuna baraka, kuna kibali, kuna mambo makubwa Bwana anayaleta. Simama na Jehova, simama upande wake, naye Mungu ataonekana kwako. Hallelujah. Mungu ataonekana. Thank you. Yule Mungu ambaye Efraimu na Manase aliona, huyo ndiye Mungu wako uhai. Oh yes. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Mungu ni mzuri. Walikuwa Misri, lakini Misri haingezuia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Hawakuwa wanajua. Unasikia pasta kueni baraka tu inakupata. Baraka inakuja. Baraka huko unatarajia. Yaani tu Mungu atusurprise. Ndio. Mungu tu akusurprise. Ndio. Na baraka. Kuna mtu anasukumwa mahali. Mtu anasukumwa. Alete baraka. Alete baraka. Kuna mtu anasukumwa. Anasukumwa. Ndio baraka ikuje. Hii December. Kuna mtu anasukumwa. Anasukumwa. Analazimishwa. Alete baraka. Alete ikupate. Chogona. Kuna mtu anasukumwa. Mahali anaambiwa. Hey baraka. Hii baraka. Devi. Kuna mahali. Mtu anasukumwa. Ambia hii baraka. Hii ni yako. Hii ni yako hii. Hiyo gharama umelipa. Hiyo miezi yote. Nakwambia December. Ngojea malipo. Ngojea malipo. Ngojea malipo. Wakati hujaisha. Muda bado. Siku ni ya Bwana. Yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe. Ati waliamka kama kawaida. Kama kawaida. Lakini yale mambo Mungu ameandaa. Ndio. Ni taifa. Ni taifa. Ni taifa. Unaweza imagine taifa, my friend. Taifa sio mchezo. Ndio. Taifa sio kijiji. Hapana. Taifa sio county. Ni taifa. Taifa my friend. Taifa limebarikiwa. Hivyo ndivyo Mungu amekushuhudia. Imagine maisha yako na taifa mbele yako. Unaona uaminifu wa Bwana. Unaona nguvu za Jehova. Unaona ukuu wa Bwana. Hawa wawili. Hawa ni taifa. Hallelujah. Ni taifa hawa. Taifa. Na imekuwa hivyo. Na ikakuwa. Hallelujah. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Tembea na hiyo neema. Katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Tunashukuru Mungu. Thank you. Mungu apokee sifa zote. Amina. Na apokee utukufu wote. Maana hakuna kama yeye. Na neno lake ni yeye mwenyewe. Ndio. Na lidhibitike ndani ya maisha yako. Kama uko hapo na hujaokoka, ni wakati mwafaka uweze kurudia nyuma yetu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu. Nisamehe dhambi zangu. Na makosa yangu yote. Na makosa yangu yote. Siku ya leo. Naomba Bwana. Unibatize. Katika wokovu wako. Katika jina la Yesu. Nimeamini. Baba tunakushukuru. Thank you Lord. Kwa sababu ya neno lako. Yes Lord. Na kwa sababu ya wasikilizaji na watazamaji. Ndio. Tunawaombea siku ya leo Bwana. Yes Lord. Ya kwamba Mungu mwema, mazao na matunda yako mazuri. Yakaweza kupatikana maishani mwao. Ndio. Kuna watu ambao wako chini. Tunaomba ukawainua leo. Kuna watu wako magerezani. Tunaomba uwatembelee Bwana. Kuna watu hawana msaada. Tunaomba uwe msaada wao. Kuna watu wanalia peke yao. Tunaomba wapanguze machozi. Kuna watoto ambao hawajui mbele wala nyuma. Kuna watu wako kwa ndoa lakini hawajaona matunda. Kuna watu wanafanya kazi lakini hawakuli mavuno yao. My Father, my God. Kupitia hilo neno lako. Sasa wabatize katika baraka zako. Sasa wabatize katika neema yako. Sasa wafunike na ushindi wako. Tunawaombea leo wale ambao wanakodolewa macho na roho ya shida na roho ya umaskini kupitia neno lako. Baba, neno lako likemee hiyo shida. Neno la Bwana liondoe hiyo utasa. Neno la Bwana liondoe hiyo umaskini. Neno la Bwana liwazunguke, liwafunike katika jina la Yesu. Kuna watu ambao wamelala mahospitalini. My Father, my God. Hata kama kuna ripoti wamepatiwa, tunawaombea leo kupitia neema ya Kristo. Hiyo nguu yake ipokee uponyaji. Apone sasa. Tunatangaza leo kutoka kichwa mpaka mifupa mpaka miguu. Apone sasa. Apone sasa. Tunatangaza watu wa Mungu wasikufe. Wasikufe. Waishi sasa. Waishi sasa. Waishi sasa. Tunawaombea wale wako na safari. Wafunike. Wapatie ulinzi wako. Ulinzi wako.
kuhakikisha damu yako, neema yako, tunawaombea wapiganie watoto wetu ambao wamemaliza mitihani yao, tunawazunguka na upendo wako, tunawaombea masomo yao ile ya faida, ile wamesoma, tunawaombea siku ya leo wapatie kibali ya kuhitimu, wapatie kibali yako, tunawaombea siku ya leo. Baba wainue, Baba watende wema, kwa sababu unaweza na hakuna kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba na hata tumeamini. Amen. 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 Nikaribisha my brother Reverend aweze kuendelea hapo ili tukaribishe mtangazaji. Na Mungu atatubariki sana. Asante sana. Asante mtumishi wa Mungu. Tunashukuru sana Mungu kwa sababu ya neno mzuri, neno la baraka, neno la wakati wake ambalo Bwana amekushuhudia tulipokee, na nimekuwa neno mzuri, neno ambalo limejenga maisha ya watu wengi na imani ya watu wengi, na najua kwamba Kristo mwana wa Mungu atakubariki, atakuinua na atakutenda wema katika jina la Yesu Kristo. Shukuru Mungu sana kwa hiyo kipindi, na wewe ambaye umetusikiza, wewe ambaye umetufuatilia popote pale, Mungu wa uzima wa milele akubariki na kutende mambo mazuri katika jina la Yesu Kristo. Bila kupoteza muda, nikaribishe ndugu yetu aweze kuendelea. Karibu sana katika jina la Yesu. Na asante sana mchungaji, wachungaji nyote kwa pamoja tunashukuru sana kwa kutulisha neno lake ya kusikiliza neno lake Mwenyezi Mungu, kujifunza kuhusu maisha na pia kuhusu baraka zake Mwenyezi Mungu, ya kuwa Mungu ametupangia and that he will usher us into our blessings.